William Samoei Ruto kwa kubwaga wale maminista wote, kwa sababu aliona kweli wanamharibia mambo ya serikali yake. Lakini kwanza changamoto langu ni kwamba yeye huu muda wote alikuwa nao, hakuwa naona kama wanaharibu kazi. Saa hii kama sio chenzi wamekuja kuamuka, haya mambo yote yangekuwa tungekuwa tumeendelea na hii maisha yote ambayo yakiwa mabaya kabisa. Angalia gharama ya maisha. Sasa angalia mswada ambaye ni wa fedha ulikuwa unapitishwa. Rais mwenyewe alikuwa amekubali, kwa maana kuna mambo alikuwa anasukuma wale wabunge wote wapitishe. Na kama sio jenzi, huu mswada ulikuwa upite, lakini jenzi ndio wamefanya, wamesimama kidete hii mambo ya mswada ukatupiliwa mbali. Lakini sasa kwa upande wenu mwingine, hata kama hawa mawaziri wamebwawa, ile kitu naovia uende kawa tena atawaregesa. Na kama atawaregesa tutasema hakuna kazi amefanya. Kama ni kwenda waende kabisa. Na kama ni kuteua hawa mawaziri wengine, tutaangalia na kisomo cha mtu, na ile kazi mtu ambaye anapewa apewe kulingana na kisomo chake. Kama mtu amesomea udaktari ndiye anafaa kupewa kazi ya afya. Sio mtu amesomea agriculture tena anapewa kazi ya afya, hairuhusiwi. Kwa hivyo kufikia saa hii mimi naunga mkono kwa yale ambayo alikuwa amefanya. Na mambo ya huu muungano, mimi sitaki mambo ya muungano wa Azimio waungane na Ruto. Hii hapana. Wacha Ruto afanye kazi yake. Kama ni kuanguka anguke kivyake. Si hata aanguke na wakina Rere na Karonzo. Karonzo wakae kando. Wacha Ruto apambane naye. Si alikuwa amesema ataweza. Wacha apambane naye. Akifaulu afaulu. Akianguka anguke. Lingine, hawa wabunge saa hii wale walikuwa wamepiga yes. Ukweli saa hii ni vile IBC bado makomishona hawajateuliwa. Wale wanafaa kutemwa nje, kwa sababu walichaguliwa na wananchi, lakini hawakuenda kufanya ile kazi wananchi walikuwa wamewatuma. Walienda kule kuwanyanyasa, walienda kule kufanya biashara yao, kukula pesa. Mimi sina mengi. Kwa hayo machache nimezungumza, nafikiri serikali itafanya vile tumesema. Na bado mambo hata madoadoa haa serikali wale wamepaki pale, wale wakina Musalia wote wako na madoadoa, wote waondolewe ndio serikali itaonekana iko safi. Asanteni.